Tuanze kwa mabingwa kihistoria wa Tanzania Yanga Afrika bwana. Mchezo wa kwanza kabisa mwalimu Pedro Goncalves umeuona maarifa yake umeyaona na namna ambavyo anatumia wachezaji pia umeona. Kwa tathmini fupi tu, ni mwalimu namna gani kwa kile ambacho amekionyesha na kile ambacho amekimpose kwa wachezaji pia katika mchezo wa jana, tukitizama namna ambavyo Yanga Afrika wanacheza, namna ambavyo wanafanya build up, namna ambavyo wanafanya mashambulizi, lakini mhimili wa Yanga Afrika ukiwa kwa Pacome Mzouzu kwa kiasi kikubwa. Ukitazama namna ambavyo Yanga inacheza, utakuja kuona kwamba Yanga ya Pedro haina tofauti na ile Yanga ya Romain Folz, especially kwenye namna ambavyo timu inacheza kuanzia nyuma kwenda mpaka kwenye eneo la kushambulia na namna ambavyo inatengeneza nafasi. Ni timu ambazo hazitofautiani. Hakuna tofauti ambao Pedro ameleta kwenye timu ambao unasema huu sasa unaweza kuja kuonesha utofauti wa Yanga ya Romain Folz na ya kwake yeye, lakini pia huoni future ya Yanga kwamba the way inavyocheza matokeo mazuri yatakuwa yanapatikana kwenye njia hii. Yaani bado matokeo mazuri wanayapata, lakini wanayapata matokeo mazuri kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na makosa ya timu pinzani. Lakini huoni ule mpango wa kitimu wa kumlazimisha mpinzani aweze kufanya makosa ambayo wao wanaweza kunufaika nayo. Yanga ambayo watu wameizoea au tumewahi kuiona ilikuwa ni Yanga ambayo hata kama utazuia vipi itakulazimisha wewe ufanye makosa, na utafanya makosa watakufunga. Utaona ile flow ya timu namna ambavyo inatembea, jinsi ambavyo unatengenezewa makosa, unaona kabisa namna ambavyo pasi inapigwa, wanafungua box, wanafunga, wanatembea, wanatengeneza nafasi, wanafunga magoli. Na ndio maana wakati ule ulikuwa unazungumza changamoto ya Yanga kwa mtu mmoja mmoja tu kuto kutumia vizuri nafasi. Lakini sasa hivi ukiangalia, ukiacha mtu mmoja mmoja kukosa nafasi, lakini angalia hizo nafasi ambazo zinatengenezwa, sio zile simple chances ambazo zinaweza kumpa uwepesi mtu kupata bao. Bado kuna walakini kwa utengenezaji wa nafasi. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.